njooni nyote mliolemewa na mizigo. Nani mtarudi nazo kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? Huku naija kuna remote ina nyingi. Kama hii sijui ni ya kucontrol nini ama nani. Like Professor Hamo, you too can start living the star life. To start enjoying gripping Niger and drama channels on StarDish. Kumbe hata ikuwa na battery. Just call 0719-077-000. Kumbe ni remote ya kucontrol. StarTimes, change your view.